JK. Najua nimekuwa too late for this challenge, lakini ni mama ku release kwa sababu naona tunaelekea shimoni. Watu usema, actions speak louder than words, but hii ni spoken, na words inajaribu ku express the actions. I speak from the heart, inatoka moyoni, na sai politicians wanauza kura kama mitumba sokoni. Nasikia Omolo ndiye alisimamisha rege. Don't know if it is true, niambie. Sina authority but hope nikiwa mkubwa nitakuwa na power. Jirani anacheza hide and seek kwa nyumba yako, ukidhani ako na virtue scar yako. Pale amevalia ngozi ya kondoo, ndani ni umbo mwitu, imejaa ofisi na unyama. Watu wengine wakitaka peace, wengine wanataka World War 3. Ama juu nyeusi ni amanga rangi yetu, ndio unataka kuwa na damu. Bairi naweka bado between my fingers, kuandika the true face ya Kenya. Polisi wanachukua chai na still wanataka tufuate masharti. Na uko comfortable kwa ofe mguu umeweka juu ya meza, degrees ya chwani na kitambi mbele. Oh, before I forget, Kenya, Republic of China, King Kaka kweli akukosea. Na madini ndio tu mnataka kutuwekea, na kutuwekea bill budget ya 2.36 trillion, meaning mafuta kupanda, fare kupanda, na breeder bei kupanda. Love your neighbors, you love yourself. Mbona uanza kushika mashete na kutoa maisha ya mwenzako? Kitandani unalala in peace, kindani unajua wewe ni beast. Money race for COVID-19 haikufika destination yake. Corruption is everywhere. Fellow artist kweli akudanganya. Bado tunasikia story ali pregnancy, wasichana wanapachikwa mimba, na bado the expected father could take responsibility. Anaruka story kipetero kiesu. Maybe, and I say maybe, unaweza kuwa the sixth guy dem amedate, na still anasema uko responsible for the thing she is carrying. God, teach me how to love, not to hate, and in a good condition, ndio mimi nataka kustay. Now 2022 is near. Politicians wanajua kutengeza barabara ili kuficha ubaya wao, lakini msaliti ni msaliti, hawezi badilika. Unachimba barabara thinking utatengeneza baadaye, unatuachia vumbi, ndio maana hatuwezi ng'ara kama malaika, na kutupea homa pamoja na kofu, na si kila mtu wa afford hospital bill. Mola kutubariki na mvua, at least vumbi tulie, na bado uko na guts ya kuja kuomba kura. Wajinga nyinyi, you don't play your cards right. Unaamini mbogi, mbona usiokekeleo na waamini God? Na umeka U-turn, I say, nitaendelea. Music sifanyi for fame, naifanya for passion. No matter what it takes, I'll always support my family. Youth hawapati job, ndio maana wanaanza kutumia miadarati na kuvuta bangi, ndio ajifeel high kiasi. Castling board, hate me for a reason, not for a season. Ati Julio ni maumoka, ndio unataka kunikaribia. Thanks to doctors, wana risk their lives sai vile kuna pandemic. God bless all the doctors. Hata kwa Kagwe, thumbs up. I know si kila mtu anakupenda, there's always haters. So kidole cha kati kwa kuni hit ni sana kupiga nyani busu. Si feel na inside. Everyone is a sinner, hata wale religious leaders. Ati juu tunakuona everyday pale kwa altar, tukidhani unamwamini Mungu ati yeye ni mwokozi wa maisha yako. Unaenda church, all in all you don't believe in God. Ni kama unataka brown bread iwe design ya superloaf. Gava ilisema ita provide mask kwa ma students, at least iwasaidia wale ambao hajiwezi. Bona tu kuziona process pale Rivertex, kwani kuliendaje? Labda nyuzi au rubber band ziliisha. Ha ha ha, hapa naongea facts, not lies. Na for your information, nakuja na ubaya mdomoni ka cobra.